Rono kole mbolea chemiten en chogetab serikali en nguni noton nebo NCPB kokororon ak en noton kokakikochi koyom statistic kobotik koger kole kowekigei mbaronik ak kosuldaen kobotishet missing ko en kasarta noton nekiborenchin ropta neo en emet komugul kosibgei ak Rono Rono kokamwa kole kibendi kegere kele kokiyochi compensation anan kokikironchi kobotik chekimuch kokon anan konyorchigei mbolea chemokororon kobun chogetab serikali nebo NCPB kobun walet notok nebo mbolea ak kikochi icheket mbolea chekororon 99% ya fertilizers yenye tulipata ni mzuri na wakora wote tumetoa so ningependa kuwajulisha wakulima tuende kwa shamba tuendelee na kazi yetu usiingie kwa porocho yenye haina maana Kwa sababu tukiongea na wakulima wengi wanasema hiyo kitu hatukuona. Na tumesema kama mkulima kuna mkulima alipata shida kwa hiyo fertilizer. Tumesema iwe compensated free na another to pressing kama ametumia, kama hajatumia anarudisha hiyo fertilizer tuna